Naitwa Ntuli, Kapologwe ni mkurugenzi wa kinga kutoka Wizara ya Afya. Tuko katika kikao cha kawaida cha mapitio ya utekelezaji wa mpango jumuishi wa hudumu wa afya ngazi ya jamii chini ya kikosi kazi cha kitaifa ambacho kinajumuisha wadau mbalimbali ikiwemo Wizara ya Afya, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Ofisi ya Waziri Mkuu, pamoja na wadau wetu wengine, kwa maana kwamba wadau wetu wa maendeleo UNICEF, Shirika la Afya Duniani, USAID, na pia wadau ambao tunahusika nao katika utekelezaji wa shughuli mbalimbali ikiwemo Benjamin Mkapa MDH. Na hii ni utaratibu ambao tunautumia ili kuweza kuangalia namna gani afua ya wahudumu wa afya ngazi ya jamii inatekelezwa kote nchini. Lakini kwa kuanzia tumeanza katika mikoa 10, halmashauri 23, ambapo wahudumu wa afya ngazi ya jamii ambao wameanza mafunzo ni 11,154. Baada ya kumaliza mafunzo hao watakuwa wakienda au wakitembelea kaya wastani wa 70 mpaka 100 kwa mwezi. Na hiyo maana yake watakuwa jirani na jamii. Na ndio maana katika mafunzo hayo ya miezi mitatu darasani na miezi mitatu katika field wanafundishwa vidokezo hatari kwa vidokezo hatari kwa kina mama wajawazito, wanafundishwa mambo mengi ambayo yanasababisha kwamba waweze kubaini vitu mapema. Lakini hao pia wanashiriki kwenye swala la utoaji wa chanjo, wanashirikiana na watumishi waliopo vituoni kupitia huduma za mkoba na huduma za tembezi ili kuhakikisha wanatoa chanjo. Na zote hizo ni huduma za kinga. Lakini hawa pia ndio wanaowasindikiza kina mama wajawazito kwenda katika vituo vya kutolea huduma ili kwa ajili kujifungua, hususan kina mama ambao wana vidokezo vya hatari.